kusomesha watoto ni mzuri. Ora ameniletea simu ya kio, unashika shika tu na inafanya. Inaimba. Imenyamaza. Wacha nipigie Rija. Hello ma'am. Rija, habari yako, nakuona, unaniona? Nakuona, uko poa? Huyo ni nani? Ma'am, hao ni job mates wenzangu. So wacha nifanye kazi ndakukol. Wacha tuongee. Sasa nipigie nani? Please ndafutu waki. Kazi na mimi nani wa maana? Mama, acha tu nikate ndakupigia. Ni ngumu kupiga, ngoja kwanza.